Mwambie anipigie simu, ni mimi mama yake. Mwambie sina simu, ila nimeona picha zake kwenye simu ya kupalaza ya Hamisi. Mwambie amenenepa sana. Mwambie nimeona gari lake, ni zuri sana. Ila mwambie mama yake bado naishi kwenye lile banda pamoja na kuku. Mwambie nimeumwa sana, ila nikapona bila hata kutumia dawa. Mwambie mzee Juma bado ananidai pesa zake nilizokopa ili nimlipie ada. Amechukua kile kishamba chetu tulichokuwa tunakitegemea kufidia deni lake. Mwambie mimi mama yake nimebaki peke yangu tangu babake afariki, sina hata kunisogezea kuni. Mwambie nimetamani sana nyama. Zile mboga zilizoota kwenye upenuni zimenichosha mpaka mdomo umekuwa mchungu. Mwambie wale vijana walitaka wanipige eti mimi ni mchawi. Mwambie mama yake nimekuwa mzee sana na hesabu siku tu, aje hata anishike mikono yake nimuonyeshe mipaka ya nyumba yetu. Salio limeisha, mwambie mama anampenda sana, ila huku kijijini nimebaki peke yangu. Wenzangu wote wameenda mjini kusherehekea kwa watoto wao. Mwambie mwambie happy Valentine Day. Mama yake anampenda sana. Tangu siku aliyomleta duniani mpaka leo bado anaishi kwenye moyo wangu. Happy Valentine Day mwanangu, popote pale ulipo.